Ukuzaji wa maziwa umekuwa ni kitu kigumu sana, hasa ukuzaji wa ng'ombe za maziwa. Shamba kwanza ni kidogo sana, hatuna grazing fields zile ambazo tutakuwa tukipeleka mifugo yetu ikakule free range. Tuna practice kitu kinaitwa zero grazing, na kwa hiyo zero grazing ni top 100% feeding on in-brought food feeds in the farm. Na sasa nyasi yenyewe hii ile tunanunua ya kulisha ng'ombe, bale moja siku hizi iko 200 shillings. That's about 60% rice. Na bei ya maziwa haibadiliki, ni ile ile tu. Na kuna mambo mengine ya ng'ombe ili iweze kutoa maziwa. Kuna veterinary care, kuna mambo kama ya spraying and all that kind of management practices. Unakuta hii biashara imekuwa chini sana. So tungewasihi, na hasa kwangu, kwa my opinion, ningesihi serikali iweze kusubsidize kilimo cha ng'ombe katika nchi yetu. Tumekuwa na shida kidogo ya prices za kuku kuanzia last year mwisho, kwa sababu kutoka hiyo wakati paka saizi naweza sema ni kama prices za chakula ya kuku imepanda na almost 1000 shillings, na inaona inakuwa vigumu sana kwetu wakulima ku tunajaribu kung'ang'ana kuendelea na kulea kuku ndio at least mtu aweze kujikimu kimaisha. Unajaribu tu unang'ang'ana, ingawa sasa bei ya mayai ndio inatuchanganya kidogo, kwa sababu pia kuna brokers hapo katikati wenye ni kama sasa hao ndio wana control bei ya mayai. Sasa ile sisi wakulima wenyewe ndio tunafaa tujikontrolie bei, kwa sababu sisi ndio tunajua uchungu ya kulea kuku. Tuko na shida kiasi kwa sababu ya bei za chakula ya mifugo, hasa ukiegemea upande wa chakula ya dairy meal. Chakula zingine za kuku, hata sungura, zote ziko na bei imeenda juu sana, na hiyo imekuwa shida sana kwa wakulima wetu. Hata hali ya ununuaji wa chakula imeenda chini sana ukilinganisha na wiki mbili zimepita ama mwezi uliopita. Uuzaji umekuwa chini sana, na hii imekuwa ngumu sana kwetu. Kwa hivyo, na tunapowauliza wakulima wakati wanakuja kununua, kwa nini hawakuji kwa wingi, wanatuelezea kwamba chakula imekuwa bei ya juu na hao hawapati hiyo pesa kwa urahisi.